Hello, hello, hello. Enter Suwaboke, all the way from Laikipia to Mombasa. My name is Dena Salau, aka Tarisa Amaya. What a tene, Nana Mombasa Ati, with a team Naji Mombasa Creative Hub. Tunawapata wote. Kama vile, wasani kutiti ole. Na tunawapea platform. Unje, mkaungana nasi. Na, mtambue vipaji vyenu. Amerikino Adamu, Amerikino, I subscribe in all social media handles, Instagram, TikTok, Facebook, wherever, as the Mombasa Creative Hub. Ashaitino leng, marama yanantayankai.